Mwana wako wewe, mwali awadaku.
Bangamba mbugendo sule wapo. Mbuo ya gala kakati ya kumba. Nani wale kala mbu wande. Wapulira ne mbuzi za pe. Bobi waini arabika itao. Nimba gamba nina muzika luangu. Omuziki wangu mnage tuwa chanzikiza kwa muziki mbani. Bobi kankuhuli lika sitana kulaba kongo yamba. Mudari nini? Mkwisa. Ule baba nwa juli balu kumpuka. Mkwisa wote mzuri ya sikawe kwa. Wanyo watu dunga vandere. Kambu zema ganda. Mwisaidi ya mkwole nchozo. Kakati chetu nino kukula. Mbaba ya kumudu wa uja. Mbaba ya kana nitumuka kanya na vila anga mwosu manyosa. Umanyika mkowe uu. Nga wikamba mkowe kubanga ye kenge. Ate nachile vanti kwa funa usimozo. Ubutalibu wa umanumanua. Ate bobitro wani bilena mchimba dala. Chito funa uchansa mbuza. Kati wakusimbira kuimba bozo mpereza. Kari sikuweleza angezine. Kana balalaba uulila. Kati wala bakali kituwa kuwa miziki. Bajita anjaka. Atenga biemba yumi, biemba yumi ya biva yumi. Vigali na msingi ni makulati. Katiolaba wali, wali nalongo yu, ono nalongo unja gomma.